birthday kaka, natumaini utaipenda zawadi yangu. Ani yuko wapi? Ameondoka nikiwa bado nimelala. Bila shaka atakuwa ameenda kuchukulia zawadi. Eto, Petro kaa chini. Naenda nyumbani. Anaitwa Clavidia. Mama yake na Danilo. Utakuwa nami Anya Dobrovolsky pamoja na dada yangu. Unataka na mimi nijitambulishe jina langu? Kipindi chote kimefutika? Ndio. Ah! Tutakuwa na sherehe usiku, naomba uje. Nyumbani kwenu? Ndio. Unafanya nini hapa? Nimekuja kumsalimia mume wako kwenye birthday yake. Ulizana mpenzi, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.